financial literacy program in the community. The program, initiated by the Northern Ridgeland Trust, established a circle that serves the residents through the community, through the existing community reserves. Kwangu sikuwa na challenge wala sikupata changamoto kwa sababu sisi kabla tupewe hii loans tulikaa na tukajipanga ni nini tutafanya na ni vipi tutalipa hii mkopo. Wale wengine walivopewa hii pesa wakisha kupata training, sasa ndo watu walianza kufikiria ile biashara yenye ambayo watafanya. Hawa kufikiria biashara kabla hawajafanya, walifikiria biashara baada wakisha pewa hiyo pesa. Na RTI sako ni pesa ambayo tuliambiwa ni yako, na wewe ndo utaishughulikia ni jambo gani utafanyia, ni mradi gani utafanya, ili uweze kujiendeleza na hii. Tangu sako ikuje, uko mashinani, walitusomesha, tukaelewa, tukapelekwa kwa masemina, training, tukajua kutafuta pesa ama chakula ya kualisha watoto kwa njia nyingine, njia ya biashara bila kutegemea wanyama peke yake. And the good thing this year is that we have declared dividends of 2.6 million that will be shared with the members immediately after the ADM, and this is in comparison to last year where we had 1.65 million. Karibisha mtu mmoja kutoka pwani atupe hotuba kidogo. Watu wa pwani siku nyingi. Well, that particular